Atongeria ba ikundi bia Etithia Bikibiki Igembe Igembe Central muthenya jonaro ni bekite gikaro kwaririo kamati bu kiri gikaro kira gikwiji ni mubunge wa gishiko iki dan Kiili na anene bo Karianteri wa kiaria Kiili na ugite ati akathura chiringi milioni imwe gutwira Etithia baba license na munini wa bodi ba traffic aboria kuthingata ira watho ondi na OCS wakagitaga kaberite batigete kiri gutumika gukamata into bia wamba na biashara ititikiri tue. Marion Karugi na gutwacha. Atongeria ba Etithia Bikibiki bagishio kia ubunge kia Igembe Central ni baigite musemanio nteresi ya KK moroto yo musemanio yo yure kwariria mathiina yaraba kulukira biashara eneje ni araba watanirite na mubunge wa gishio kia ndan Kiili wa Karitho anene ba ukaria areo munini wa OCS wa kangeta kana baruchi na munini wa base commander wa maua Evans Mwaviswa. Patrick Gitonga ni mutongeria wa Etithia ABODABODA gishio neke. Kila mwana bodaboda ajiunge na chama cha bodaboda sababu tutaanza kuchukua hatua kwa wale ambao hawako kwa chama. Akiario CS Baruchi na uriti Etithia baba bodaboda kuleka utumika budhuku kiri biashara irete ya irete. Ulikuwa na tabia ya kutoa kushinda wakati ulinipigia simu kuhusu ile mambo tulikishika bodaboda. Ikifika saa moja jioni bodaboda zote chama. Bodaboda zote wanatoanga namba plates. usiseme ha? Na kudanganya sio ndio jamaa yapo. Zote wanatoa namba plates kwa sababu ya nini? Iliko business. Ukisikia bangi zinatrasafirishwa ni bodaboda inatumika. Ukisikia ASC ziko kutoka Swiss sehemu zingine za hizi countries zingine bodaboda ndio inatumika. Zingine zinakuja aina namba plate na simama kwa barabara kumonita tu movement ya maskari. Huwa unatumwa na watu muende muangalie kama gari za polisi ama kama wosi zako wametoka kama wako hospitali wametoka. Kwa sababu ya nini? Za illegal businesses tunatumika. Niara na wewe mwaviswa about it kudia trauma wadho yonde ya barabara kendo siebania na mitino ya barabara iraingete mno. Ile shida tuko nayo kubwa accidents zimekuwa mingi sana. Now it is only in Igembe Central, not in Igembe Central, Igembe yote. Ndio nimeona pikipiki zinagongana tatu na watu watatu wote wamekufa. Hapo niandiko hii kazi sijaiona. Watu wengi hapo wenye mnapeleka pikipiki lakini hamjaenda driving school. Mnawachia pikipiki watoto sana sana weekends. Weekends pikipiki ukikuja Maua Town zinapelekwa na watoto wadogo. Watu wanafanya accidents. Unagonga mtu unamwacha kwa barabara na unatorosha pikipiki. Sisi tunakuja tunaokota mtu amevunjika, pikipiki hakuna. Na wengi wanavunjwa mjue ni magileti mzuri. Na ikari ya jirai moya ukiria biashara ba, mbunge Kiili na uwete kire mbajeti ya mwaka jojo wa kithirikare, atenga mbeta milioni emwe, irasi atumika kuromera licensio. Mwaka yu, this financial year, I'm setting aside 1 million. Only 1 million. And I get 20K driving license. Kuluki na wetekiri barabara ira itariki ya kudhonde kwa rimu taratarene na tebo ya kuidhroba bakibuidhi ya mandamano ende njira embea ni ya kuara niria na kuata nira ni kendoso ira ntaira ontubo. Nianza kazi 2023 na kujenga barabara. Na nimetini barabara zetu nyingi. Zile zimenitini na nyingi nazijua. Na hiyo kuna kukwe wawaya kia ya nchariji munaya adumi. Niku ya uolomi ya ile tiki ni mea mbesa. Sio mbukuji. Na alo mbesa kwa 3.5 kwa lumi lewe. Ni hata ni mbini kiasi kwa mbini. My first year. Za hii ingi ni na mbini kengeshe kena. Sio mbini mbini. Tuwe jira karabati. Mwuma watu na lengo na jira karabati 14. Mwaka jana tuliwa karabati ni. Yeche kumbini mwaka jana. Mwaka yuhu karabati kuchini. Na the contractor we are in coalition. Mwaka dhai. Tunduwene nwene. Na mtuwa kwenye nye, tuko na dhaji ite hapo nye. Uni meta wawati kwa kwenye nusu. Nga. Lakini kabudu ula kwenye nye mwiku wako. Nke reporter Aweru Njuma kumakeke Igembe Central. Bito Marion Karugi. Uwake.